Fanya kina nani? Mimi nani? Naishi na nani mudani? Mimi naishi peke yangu. Na mzazi wangu ameoa na hata sijulikana. Dada!
ninambieni. Yule tuliogongana naye ni mmoja hapo katika ile familia. Hey! Usitaki kurudisha mambo nyuma, unasikia? Tumeambiwa tumalize mtu mmoja, hatujamaliza. Usitaki kurudisha mambo nyuma. Tondokeni. Ah, tondoke.
nyinyi nendeni, niachie nitamlekebisha mimi mwenyewe. Okay. Yeah.
Niambia, ni nani aliyowatuma? Okay. Kwa sababu ilikuwa bado nusu saa tu mimi kuondoka.
lakini kuja nipo kwa ajili yako. Basi mimi nitafurahi sana kwa sababu yani naumia sana kichwa na ndio maana nikaona wewe ndio mtu ambaye unaweza ukanisaidia mimi. Sikia soma sikia. Hey. Wewe ngoja hey. Mpaka tunafika alafu wewe utaleta habari kamili. Young niggas filthy rich and we ain't worried about much. On this Glock got clutch, in God I trust. If a fuck nigga starving, it's hard I fuck. Get your partners in the broad and your car fucked up. With your underestimation. Kuna vijana ambao niliwatuma wakaifanya hiyo kazi, lakini sasa mpaka dakika hii sijui wako wapi, na kuna mmoja wao ambaye amenipigia simu na kuniambia kwamba amepotea, hajui aliko. Kwa maana sielewi mpaka sasa hivi wako wapi. Kwa hiyo najua wewe moja kwa moja wewe ndio swaiba wangu mimi, unaweza ukanisaidia juu ya hili swala. Yes, yani nakuomba yani unisaidie kwa hali na mali. Sikiliza Mr. Suma, kama nilivyokuambia mwanzo, mimi kwangu najali muda, sawa? Kuhusu kukusaidia wewe, ondoa shaka kabisa. Kwa sababu gani unajua? Wewe ni swaiba wangu. Na huwa tunashirikiana katika biashara zetu. Bila ya mimi kusaidia wewe, ina maana biashara zetu zitakuwa zinayumba. Na wewe kitu yako haitakiwi iwe ina mambo mawili matatu. Inatakiwa kuwa na jambo moja tu katika kuendesha biashara zetu ambazo tunazo kila siku. Sawa. Mimi sina tatizo juu ya hilo na sitaki kujua nini wewe utanipa mimi. Sababu unajua jinsi gani tunavyosaidiana katika biashara zetu, katika shughuli zetu za kila siku. Sawa Mr. Suma. Hivyo basi ni muhimu zaidi kujua muda gani tutotumia katika shughuli hiyo, kwa sababu sitaki kupoteza muda kabisa hapa nchini, nataka niondoke. Okay. Yaani juu ya muda gani ifanyike hiyo kazi, mimi ninavyotaka mimi yani. Na ndio maana nikakwambia uje sasa hivi au nikufuate kwamba ifanyike hiyo kazi sasa hivi. Usijali Joya, Mr. Blade. Yes. Labda sijakufahamisha sawa sawa. Huyu jamaa mimi ni rafiki yangu sana sana. Na kila cha kwake lazima mimi nijue, na mimi nataka kufanya jambo juu yake lazima yeye kujua mapema. Hivyo ninakukaribisha tuwe pamoja katika kumaliza hili tatizo, mimi pamoja na wewe pamoja na yeye pia. Sawa Mr. Suma? Hamna tatizo. Okay, ni vizuri sasa kutupa maelekezo wapi tutaanzia. Yameharibika kwa vipi? Hapana bosi, na hivi penda anakuja. Nani? Huyo mtu. Wenzio wako wapi? Wenzio ndio kupatia bosi. Nimeshasema mmeshamaliza kazi. Kwa nini anakuja? Tumefika pale na tukamkuta yule kijana wa kike. Ndio mtu mmoja tu. Tukamaliza yule. Hayo unataka kuniambia mje muua nyinyi wa kike? Wa kike. Shit. Mimi simsema kama mnamjua. Hapana. Mlisema mnamjua. Itakwaje mumue wa kike? Sasa, basi si tu mtu mmoja basi ngati sema ilisha basi. No, Mr. Sima, don't panic. Sikiliza, Mr. Kala. Hawa nilishawapa maelekezo na wenyewe walishasema wanamfahamu. Okay, nenda kakae pale. Kakae pale. Suma. Basi, Suma, please. Don't panic. Mr. Suma. Kaa chini hapo. No. Hawa pumbavu. Calm down. Tatizo kubwa nini? Hebu sema wewe mwenyewe tatizo kubwa nini? Nini nasumbua huko? Sisi kutopeti kwa malize. Atambe ni mtu mmoja. Okay. Nisatumu, sikiliza. Kwamba wewe unajua wapi alipo yeye? Yupo anakuja. Nataka uelekeze uelekeze vizuri. Napajua. Please. Sikia. Sisi tumekuja hapa kwa ajili hiyo. Hivyo kama wewe unafahamu vizuri wapi alipo, ninatakiwa uelekeze sisi. Tena toa maelekezo haraka hawa akiondoka hawa.
ni vyema zaidi kama kutokona uwezekano wewe pamoja na sisi kwenda huko ili kupata maelekezo vizuri zaidi. Napajua. Napajua. Maelekezo ya haraka sana. Sasa okay, unajua alipo, si ndio? Okay, Mr. Soma, mimi naomba bila kupoteza muda, nafikiri kazi inaanza kuwa rahisi kweli. Okay. Sawa? Wewe ongoza sisi wapi tutamkuta yeye. Sawa? Mr. Soma, don't panic. Please, calm down. Ufanye haraka, wewe ufanye haraka. Kwende, kwenda. Sisi, achia kazi sisi, achia kazi kwetu, sawa? Halo, ongoza sisi, kwenda huko. Don't hold my friend. Okay. Yes. Mina kutegemea wewe, Mr. Khan. Mbeskia, unamaliza kabisa sio kulemba. Mr. Suma, naomba usije kwa hilo. Okay, usije kwa ajili ya kazi moja. Okay, mimi nataka ukamalize kazi. No problem. Iko hali ya kutumia gari? Hapana gari. Hapana ni kutumia gari. Kama kuna haja ya kutumia gari sema. Hapana ni kutumia gari. Mimi na kaje nipo karibu tu hapo. Okay, Mr. Khan. Wapi huko? Ni huko. Mr. Khan. Yes. Ndio huyu hapa, anayetusumbua sisi kila siku. Bosi akae kwa raha kwa ajili ya huyu mpumbavu. Mr. Blade. Yes. Ina maana? Ndiye huyu? Ndiyo huyu. Kijana. Sikiliza. Halo. Unajua jinsi gani mlipotupotezea muda wetu? Blade. Nini? Nami nashangaa. Sikiliza. Siku nyingine hupaswi kufanya vitu kama hivi. Hii sio kazi ya kututia sisi. Sasa ni mzee. Hey, hey. Hatupasi kufanya kazi kama hii. Hii ni kazi ambayo wewe mwenyewe utakuwa uifanye. Napoteza muda wetu, unatakiwa kuondoka hapa saa 8 kwa ajili ya kitu kama haka. Sikiliza kijana. Tulikuwa na hamu kubwa sana ya kujua tunamfuata nani. Lakini hatuna haja na wewe. Hii kazi wewe mwenyewe ndio utakuwa uifanye. Ninarudisha tena kazi kwako. Kuhakikisha kwamba unaifanya. Kile ndio. Sawa sawa. Hapale. Sawa. Hatuna muda mchafu kupoteza. Blade, sio kazi tu. Professional fighter, huwezi kuja kufanya kazi kama hii. Let's go. Sasa. Sasa nyinyi mmetumwa na boss ndio kufanya kazi nyinyi. Fanya kazi wewe mwenyewe. Sasa mlipi? Let's go, Blade. Ah!
Ah, shit! Kama umeamua kutufuata mpaka huku, inaonyesha wazi kwamba wewe hujipendi.
nisikie blade.
jamani, naomba mniache. Tafadhali. Mimi sina ugomvi na nyinyi. Jana sikiliza. Kama hutaki ugomvi na sisi, kwa nini unatufuata? Kwa nini unakuja tena kwetu? Hapana wakubwa. Mimi nimekosewa tena sana. No! Hatutaki kusikia kitu kama hicho, sawa? Kinachotakiwa nitajiti kumfuatilia yule ambayo sikia. Na uishie hapa, urudi unapotoka. Siwezi kurudi nyumbani. Bora nife. Hatuwezi kukaa kupoteza muda wetu kwa sababu yako. Nimeshasema. Siwezi rudi nyumbani. Lazima nilipize kisasi. Dada. Nawachia wewe dakika tano. Tuma. Mimi sikutegemea kabisa kama wewe unaweza kufanya kitu kama hiki kwangu. Kwa vipi sasa unaongea hivyo Mr. Callan? Tuma. Mimi nilikuwa nimekuheshimu sana wewe. Na ndio maana nimejaribu safari yangu kuja kwako. Lakini basi nituma kazi kama hiyo. Mr. Callan, sikiliza nakwambia. Yule mtu mimi ndio nafahamu. No. Tuma. Kumbuka jinsi gani nilivyokuwa nakuheshimu sana. Jinsi gani tulikuwa tunaheshimiana. Unaniita mimi kwa ajili ya kupambana na mtu kama kaka? Usiseme mtoto, mimi ndio ninamfahamu yule, na ndio maana nikaona kwamba bora nikuite wewe. Sikiliza. Sasa ninaondoka. Nasubiri blada afike hapa, ninaondoka. Sitaki. No, utaniweka katika wakati gani mimi Sakalani? Hapana, no. Nimekaona kaji kitu wewe. Kwamba hata stahili, I'm a professional fighter. Sipaswi hata kumgusa mtu kama yule. Sikiliza. Mimi nishakwambia huyu mtu mimi ndio namfahamu. Mimi nimesubuku kuja mpaka kwangu.
Nishasema unamweza mtoto mdogo. Sasa anakusumbua vipi sasa? Ah! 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 Ah!